Simoni Danger. Hari, kaka gina ha? Toma na wewe, inakuwaje? Inakuwa hivi. Ngoja niinuke, halafu nitembee, paga bulike. Nikafungua studio ya vijana wangu. Anaitwa Danger Record. Mapiko ya shetani. Nitanagaroka tanoronka mia. Keko! Bebe, ikamia yo mpira kine. Kasho sima, osho kine bolike. Ike mini news. Busangi eh na studio kubwa wilaya yetu Musala mkoa wetu Shinyanga wilaya yetu Musala mkoa wetu Shinyanga nakaribishwa nyote tarafa yetu Busangi nakaribishwa nyote tarafa yetu Busangi kata yetu ya Uligeto kitaifa Walengi kata yetu ya Uligeto kitaifa Walengi namuwela kake kama studio metale kake tambe eh ile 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 suti vitale ya sengerema lakini ile tambe ile ndio kuela bodika heli tambe ya ndio urebana ile tambe ya studio na wewe baka keke mimi siendaki kwenye ma studio madogo na kataka kwa ma studio matale kaka kumoja walengi kakao Kenya lakini tola hatu akata isi abulika ha tegala kenya kese itanagalo kata neronka mia kwenka mwase mba We'll be right back.
tree. Catch it, get hung once in Pahena. It is for the meat to be good to map your piato. It was something about Visa in Camilla. It's your mana, it's your cattle by your bar. Get up! What's the guy? What's the guy? Uri Gemini News.